Hey, what's up everybody? It's official OG Munich na hii ni Munich Speak Podcast. Leo tumeamua kuja posta kuenjoy upepo wa bahari. Tunajua tuko karibu na bahari. Sasa unajua kuelekea msimu wa Valentine. Photographers, leo siongea na photographers. Leo naongea na babes za photographers. Unajua photographers ni watu ambao wanapiga pieces zenye mkwanja. Sasa unajua unaweza kuwa unawaza umchukulie zawadi gani baby wako. Muone unatafakari labda yani kitu gani ukimchukulia atafly. Cha kwanza kama ni photographer, mchukulie tu kadi ya kamera. Unajua kadi ya kamera inaweza ikanauza 50,000, laki, inategemea na inaweza iwe safe kadi au kadi ya kawaida. Mchukulie kadi ya kamera kama hii. Mchukulie kadi ya kamera. Hii itamfanya fly kwa sababu tutakuwa tuna storage, unajua sometimes zinajaa hizi, tunakuwa tuna stress. Kwa utampunguzia stress baby wako. Lakini pia kingine, hebu mchukulie nani hizi batteries. Unajua hizi battery tunatumia sehemu nyingi. Tunatumia kwenye speed light, tunatumia kwenye mic, kwenye nini. Ukimchukulia hii ata fly, lakini pia mchukulie SSD drive external, flash drive, akiwa hata anaenda sehemu ana copy material chap chap nini. Hiyo ni zawadi ambayo itakuwa ya kimafanikio, ni nzuri. Lakini pia unaweza ukamchukulia kamera. Unaweza ukamchukulia kamera pale kwa BB camera store. Ukamchukulia kamera kama hii. Yeah? Kafuru kama mimi baby mama akanichukulia hii, nitafly sana, nitampenda the whole life, yani nitafly sana. So hivyo ndio vitu ambavyo nimesahau. Mafotografa wengi hawana mabegi mazuri kama haya. Kwa hiyo make sure chukulie zawadi la begi kama hili, ili kumake sure vifaa vyake vinakaa kwenye protection. Hili ni begi zuri, lina gharama kama laki na nusu hivi pale BB camera store. Chukulie begi. Hey, make sure baby wako ana fly. Yeah. Sasa ni zimebaki siku chache sana kuelekea msimu wa Valentine, na nadhani mafotografa wengi watapata zawadi nzuri. Lakini pia usisahau kwamba leo nimekula unyama mkali kutoka Clear Optics. Eh, hey, unaona kama na shiny flani hivi, sometimes photographer so scared tu kinyonge. Sometimes na wewe unafaa upendeze, ujipende, ujikubali nini. Kwa mnyama mkali Clear Optics. Tena leo sijatembea sana, ofisini kwake ni hapo tu Salamanda. Sio mbali sana, nimechukua miwani pale kali. Yeah. Amazing. Usiache kuendelea kufuatilia Munich Speak Podcast. Na kuletea updates kila siku za photography.